Ya pili, Your Excellency, mimi nataka kusema, na mimi nataka kusema hii kwa nguvu, ili kila yoyote ambaye anasikia asikie, yule ambaye ako na masikio asikie. Jameni, munatukera. Mheshimiwa Oburu, unatukera. Ulisema ukiwa pale Mombasa tukasikia. Kwa nini urudie tena na tena na tena? Wacha kukera sisi. Tunajua ya kwamba kiti ya naibu wa rais haiko wazi. Naibu wa rais, it is not vacant. Iko na mtu ambaye anajua kufanya kazi yake. Iko na mtu ambaye amefanya kazi, amesaidia rais wetu wa Kenya kufanya hiyo. Narudia tena na tena, ni kama hiyo kiti iko wazi, ni kama yule ambaye amekalia hiyo kiti ana nguvu, ana uwezo, na tunajua yeye na yumba na kutoka akalie hiyo kiti amesaidia rais wa Jamhuri ya Kenya kufanya kazi kwa njia ambayo iko sawasawa. Serikali ya Kenya imetulia, mipango ya serikali inaendelea vizuri, pesa imepatikana, uchumi kuamuliwa, maendeleo ya Kenya inaendelea sawasawa. Kwa nini wewe Oburu uendelee ukera sisi? Kwa nini uendelee ukera sisi? Sasa tunataka kumwambia tukiwa kona hii ya mlima, tumesikia, tafadhali usirundie tena. Juu umerundia mara mingi. Wacha kukera sisi. Profesa Kithure Kindiki kuna mahali ametoka, na ametoka kwa mlima. Profesa Kithure Kindiki ako na wafuasi wake wengi kutoka Kiambu, kutoka Kano ya Nyandarua, kutoka Embu, kutoka mingi ya nchi yetu ya Kenya, mpaka huko Pwani, mpaka huko Western, hata huko kona ya Nyanza. Profesa Kithure Kindiki hako na wafuasi wa kutosha. Kwa hivyo kama kuna kiti ambao nataka, tafadhali Oburu na chama cha ODM, wacha kurudia hiyo maneno tena. Kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya haiko wazi. Kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya haiko wazi. Kiti ya rais, pole. Ya mwisho jameni. Pole. Ya mwisho nataka pia niseme wale wako katika hii mlima ambao wanaweza chukua nafasi, wale wamekuwa wanayumba na nyefu wakisema ati wanasema watu ya mlima Kenya watoke katika serikali. Tunataka tuelezee namna hii. Jameni, pande ya Meru, pande ya Embu, pande ya Gikuyu, mababu zetu na mababa zetu walipigania uhuru wa Jamhuri ya Kenya. Tulikuwa na General Mwaliama, tulikuwa na General Maimungi, tulikuwa na Oroko, tulikuwa na General Kevote, tulikuwa na General Kububukubu.
Sasa jameni, hao wote walipigania uhuru wa Jamhuri ya Kenya. General itwa Kibaki, tulikuwa na rais na prime minister. Naibu wa prime minister alikuwa anaitwa nani? Uhuru Kenyatta. Na tulikuwa na rais alikuwa anaitwa nani? Uhuru Kenyatta. Hiyo ni matunda ya damu ambayo ilimwagika ili uhuru wa jamhuri yetu upatikane. Kuna naibu wa rais ambaye anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Damu ya wale walipigania uhuru wa taifa letu la Kenya, kutoka Meru, kutoka Embu, sawa na wale walipigania uhuru wa kukomboa damu yetu wakitoka kona ile ingine ya mlima. Ndiyo maana hiyo damu ambayo ilimwagika rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo jameni, vile waliimba wakasema nyongo ya maumau Gikuyu Embu na Meru, si ndio hiyo? Wakati ya damu ya maumau wa kutoka wale ambao wanatukera, tunawaambia tafadhali msitukere tena. Tuko na historia ya nchi hii yetu ya Kenya, na Profesa ndiye atakuwa naibu wa rais kuelekea 2027 mpaka 2032, na 2032 tutaungana sisi zote kama Gikuyu, kama Meru, kama ingia Ikulu akuwe rais wa taifa letu la Kenya. Si ndio hiyo jameni? Watukome, muache kutukera tafadhali. Ina broad based government, wakati Uhuru Kenyatta alishikana mkono na mheshimiwa Raila, ODM haikupata kitu yoyote katika serikali. Wakati Raila na mheshimiwa William Ruto rais wetu wameshikana mkono, ODM iko na viti katika serikali. Hiyo sio kusema deputy president wake Profesa Kithure Kindiki, it is working, you don't fix it. Si ndio hiyo jameni? Si ndio hiyo? Kanani muradia